Nimetoka kukujuza na kuarifu taarifa ya wananchi Yanga Afrika hususan inayohusu president wao Rais Engineer Hersi Ali Saidi ambaye yuko kule nchini Ufaransa katika klabu ya Paris Saint-Germain ambapo wananchi wanajivunia kuona hilo, lakini ni mwaliko maalum ambao wamepewa na rais wa klabu hiyo ambaye ni mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya na Nasir bin Ghanim Al Khalifi ambaye amemwalika mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Ali Saidi. Sasa kupitia taarifa hiyo ambayo imepostiwa na klabu ya soka ya Young Africans, kauli rasmi ya Yanga Afrika kupitia kwa meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe tayari imekwisha kueleza na kutoa ufafanuzi wa kile ambacho kimetokea ama kinaendelea kule nchini Ufaransa, kuona namna gani ambavyo rais wa klabu hiyo anaendelea kuitengeneza Yanga Afrika katika uwanda mkubwa sana kuhakikisha inajitengenezea ama inajitangaza zaidi kurukia ndani ya Afrika lakini pia nje ya mipaka ya Afrika. Ali Shabani Kamwe kupitia maandishi yake kadhaa ameandika posti yenye paragrafu zinazozidi 8 katika mistari kadhaa ambayo yeye mwenyewe ameamua kuelezea moment ya rais wa klabu yake Engineer Hersi Ali Saidi ya kushiriki katika mwaliko huu ambao amealikwa na rais wa klabu ya Paris Saint-Germain maarufu kama PSG ya kule nchini Ufaransa. Kupitia kurasa yake ya Instagram, Ali Shabani Kamwe ama Ali Kamwe ameposti picha ya marais hawa wawili wa vilabu tofauti katika mabara tofauti. Nasir Al Khalifi wa klabu ya Paris Saint-Germain akiwa sambamba na rais wa Yanga Afrika Engineer Hersi Ali Saidi, mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya pamoja na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Alafu akaandika kwa mwanzo wa namna hii. Hapo ni Paris, Ufaransa. Kijana mwenye ndoto kubwa na maendeleo ya mpira wa Afrika kwenye kichwa chake, Engineer Hersi Saidi akiwa na rais na bilionea wa PSG, ndugu Nasir bin Ghanim Al Khalifi. Ndio, wote ndugu yangu, uko macho na unachokiona ndio ukweli. Pembeni ya rais Hersi Saidi amesimama mwanadamu anayeweza kuwafanya Mbappe, Messi na Neymar wakae locker room moja pale Parc des Princes. What a moment. Na sehemu nzuri ya hadithi ya picha hii ya historia imepigwa baada ya bilionea Al Khalifi kupiga simu na kumwalika Engineer Hersi Saidi asafiri kutoka kwenye ardhi ya mama Kizimkazi Dr. Samia Suluhu Hassan hadi Paris, Ufaransa. Hii mama Kizimkazi ndio imenifurahisha. Ni mwaliko maalum wa heshima na hadhi kubwa kwa Engineer Hersi Saidi. Na hakufika hapo kwa Al Khalifi kama mtu wa kawaida tu. Alifika kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika aka kwenda kujadili kuhusu mengi yanayohusu mpira na mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya eka. Yaani kwa kifupi, brain mbili za vilabu Afrika na Ulaya kwenye meza moja. Hii ni hatua nzuri sana kwa Engineer Hersi kuanza nayo kama mwenyekiti wa aka, kuona na kujifunza kwanza kwa walioendelea, kisha tazama fursa zilizopo na jinsi ya kuzitumia. Huyu ndio Kamil ama Engineer Hersi Al Saidi, na hii ndio sehemu kidogo ya safari yake kuelekea ndoto kubwa inayoishi kichwani mwake kuhusu maendeleo ya mpira wa Afrika kwa level la vilabu. Anaandika Ali Shabani Kamwe kusema hapo ni Paris, Ufaransa. Kijana mwenye ndoto kubwa na maendeleo ya mpira wa Afrika kwenye kichwa chake, Engineer Hersi Saidi akiwa na rais na bilionea wa PSG ndugu Nasir bin Ghanim Al Khalifi. Ndio, wote ndugu yangu, uko macho na unachokiona ndio ukweli. Pembeni ya rais Hersi Saidi amesimama mwanadamu anayeweza kuwafanya Mbappe, Messi na Neymar wakae locker room moja pale Parc des Princes. What a moment. Na sehemu nzuri ya hadithi ya picha hii ya kihistoria imepigwa baada ya bilionea Al Khalifi kupiga simu na kumwalika Engineer Hersi Saidi asafiri kutoka kwenye ardhi ya mama Kizimkazi Dr. Samia Suluhu Hassan hadi Paris, Ufaransa. Ni mwaliko maalum wa sehemu na hadhi kubwa kwa Engineer Hersi Saidi. Ni mwaliko maalum wa heshima na hadhi kubwa kwa Engineer Hersi Saidi. Na hakufika hapo kama kwa Al Khalifa kama mtu wa kawaida tu. Alifika kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika aka kwenda kujadili kuhusu mengi yanayohusu mpira na mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya eka. Yaani kwa kifupi, brain mbili za vilabu Afrika na Ulaya kwenye meza moja. Hii ni hatua nzuri sana kwa Engineer Hersi kuanza nayo kama mwenyekiti aka,
kuona na kujifunza kwanza kwa walioendelea, kisha tazama fursa kila ama tazama fursa zilizopo na jinsi ya kuzitumia. Huyo ndio Kamil underscore 88 ama Engineer Harris Saidi, na hii ndio sehemu kidogo ya safari ya kuelekea ndoto kubwa inayoishi kichwani mwake kuhusu maendeleo ya mpira wa Afrika kwa level ya vilabu. Nisome comment walau kwa wawili watatu ambao wamezungumza ama wamepost wamecomment kupitia post hii. Moja anasema leo hujawaachia NB, sio sawa kabisa, unia basi mgaza wakati unyama mwingi. Kuna mwamba amesema unyama mwingi. Wakati mwingine anasema kuna hashtag umeisahau, tumewaacha mbali sana. Mwingine anasema wewe alikamwe, naomba namba Engineer Harris akirudi. Da, sawa sawa, mambo ndivyo hivyo. Ni baadhi ya kile ambacho wengi wamekiandika, lakini kubwa zaidi ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Young Africans Ali Shabani Kamwe akijaribu kumwelezea rais wa klabu yake Engineer Harris Ali Saidi. Hapa ni anamwelezea bosi wake, anatafuta ugali kwa bosi wake. Hii ndio miongoni mwa kazi ambazo lazima azifanye. Picha moja nzuri ya rais wa Young Africa na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika aka Engineer Harris Ali Saidi, sambamba na mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya Eka Nasir El Khalifi, rais wa klabu ya Paris Saint-Germain ya kule nchini Ufaransa. Leo ni mwendelezo wa kombe la mapinduzi hapa visiwani Zanzibar, ambapo klabu ya soka Young Africans itashuka dimbani katika mchezo wake wakiwakilisha bendera yenye nembo ya kijani na njano, nembo iliyo katika umbo la mduara kuhakikisha inawakilisha wananchi wao wa mitaa Twiga na Jangwani katika sherehe za kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Katika kuwakilisha hiplo, leo watakuwa na mchezo kuhitimisha hatua ya makundi ya kombe la mapinduzi, ambapo watakwenda kucheza dhidi ya KVZ. Usahau katika michezo miwili iliyopita walishinda michezo yote na kujinyakulia alama 6 zinazowaruhusu na kwa pelekea kufuzu katika hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Tusubiri hivi leo itakuwa mchezo wa namna gani mbele ya KVZ na namna ambavyo watakwenda kuwakilisha wananchi wao wa mitaa Twiga na Jangwani katika sherehe za kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Katika kuwakilisha hiplo, leo watakuwa na mchezo kuhitimisha hatua ya makundi ya kombe la mapinduzi, ambapo watakwenda kucheza dhidi ya KVZ. Usahau katika michezo miwili iliyopita walishinda michezo yote na kujinyakulia alama 6 zinazowaruhusu na kwa pelekea kufuzu katika hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Tusubiri hivi leo itakuwa mchezo wa namna gani mbele ya KVZ na namna ambavyo watakwenda kuwakilisha namna ambavyo watakwenda kufanya vyema katika mchezo huo, ndilo ambalo tunalisubiri.